Pastor Gidak wa New Life Prayer Center and Church KISII anawaalika kwa ibada ya nyota, yani Abrahamic Star. Popote Abrahamu alikanyaga alitawala. Inaitwa Abrahamic Star. Ibada hii itaanza Tuesday, yani Jumanne, tarehe 13 hadi Jumapili, tarehe 18 mwezi huu wa 6. Kuanzia Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, tuko na ibada ya Abrahamic Star and cross border anointing. Wherever you are welcome. Utoke Nyamira, Kisumu, Webuye, popote ambapo unatoka, hata kama ni Rongo, hata hapa kama ni KISII, jo, Mungu akutende miujiza na ishara. In Jesus' mighty name. Walete wagonjwa wapate uponyaji, vipofu wapate kuona, vilema wapate kutembea, waliofungwa na shetani wapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Ilikuwa Abrahamic Star. Ukaniuliza nataka nini? Nikakwambia nataka nyota. Ukanipea nyota. Nilipewa promotion last month. Tena kuna promotion iko kwa njia. Ilikuwa inafaa nipewe hii wiki. Naongojea. Mwenye alikuwa ameniachiri kazi, sasa hivi amekuja nimpe kazi. Nisa linapatikana ITIBO RIANYABARO, kando na barabara kuu ya kuelekea SUNEKA. Kwa maelezo zaidi, mpigie Pastor Gila kwa nambari 0725 62 8724. Karibuni nyote.